Kwani siku cheza zako sasa hivi leo au zihudumii nini? Mbona kiasi kuna kupa hela afu na nani? Sasa kaida yako ushazoea kuchoka kupaka rangi mara nini mara nini? Dambu dambu. Pole mbona. Amna nilitoa ile simu ya masjidi mara moja. Wewe una swali? Moja moja sio mbaya. Usinidanganye kiivo bwana nakujua vizuri. Asante. Mimi ndio nakupenda ge hapo tu. Maba bwana washa majena na washa. Usikii kama nasha. Sio na ngozi ina gani mwanamke? Yaani ngozi laini lakini inaweza kustahimili vitu vikali. Sasa naweza kukuvumilia wewe sikusema jani. Tatizo wewe. Enda fulai maneno yako. Unajua maneno yako yananitia amshamsha. Na ndevu. Nazo kweli. Eh, bwana usidanganye. Hapa jamani. Hapa mna bwana bado sana ndevu. Kondo hizo mke wangu. Yaani mimi nakupenda wewe. Na mimi tukae siku yani tukae yenyewe tujenge vitu moto tujenge familia ni sasa hivi. Tujenge familia sasa. Nini? Tujenge familia hapa kwa kaka. Tunataka nini? Eh, familia lazima tujenge ila bado kwanza. Kuna mfanye. Sikia. Kuna kitu kingi. Mimi nahisi kama ujala vipi. Wewe kule? Ndio ujala sasa kwa taka taka. Bwana na ushaanza baada ya kuniambia basi sasa una njaa nini ndio hicho hicho unachotaka wewe kusema. Unaweza ushazoeli kushikisha tumbo tu ugawa sima njaa. Wewe bwana utakuwa njaa tu bwana hamna lolote bwana zaidi ya njaa bwana. A nini? Ah? Na mimba. Eh? Sijasikia vizuri kwa nini sikisikia vizuri? Unasemaje? Na mimba. Yaani ndio umebaje mimba mapema hivyo? Ile umebaje mimba mapema mimba? Mimi sijajipanga kabisa. Ah. Tumevuna mimi na wewe hapa. Hata kama lakini mimi niko nakwambia tutumie zana. Yaani wewe unataka wewe. Mimi sijajipanga ni sielewi. Zina mbele na nyuma mpaka dakika hii. Ushachukua ndizi ukala ganda lake. Ah, mtu mwingine. Mtu mwingine unakula tu. Ah. Sasa unataka kuleta mambo gani tu na mimi? Mimi sijajipanga ni sina nyuma na mbele hapa. Kazi yenyewe zina. Eti nini? Mimi sijajipanga bwana. Ah. Eti nini? Sijajipanga nakwambia wewe. Ah, ngoja sio upangwe. Sawa. Mimi hapa mjini kitambo nilitoa mimi ni sasa hivi nataka nizae nataka mtoto niweza kutoa mimba ya miezi mitano na sijafa kwa hii wezi huo hapa mjini taishi huyo mtoto atapata baba iadi wewe usifanye hivyo mimi mtoto wa huyo baba atapata na utakaponiona njiani unakaa muone dada yako sasa mbona umefika mbali di subiri nataka kukusaidia kulea Mwanangu yule anaondoka aenda kulelewa na baba mwingine.